الرق مدعوم البغاء في شعارات لها طعم العسل نرشف السم الزعافى رغبة في حياته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه محول الأحوال جل جلاله. Amma baad, katika kupitia daura ilmia hapa markazi Imam an-Nawawi na dharura ambayo iko ya kusoma kitabu cha an-Nubdha katika ilmu ya fiqh at-tahawulat ambao ni ar-rukn ar-rabi' min ad-din. Leo tuko kwenye al-muhadhara ath-thaniya, muhadhara wa pili. Katika muhadhara huu wa pili tukiendelea na kitabu chetu Nubdhatun Nubdha, na Nubdhatun Nubdha, an-nubdha ni kitu kidogo, ufupisho mdogo wakati kutokana na jambo kubwa ama ilmu kubwa au kitabu kikubwa, au kisema nubdhatun min tarikhi fulan, yani ufupi katika tarikhi kubwa ya mtu fulani. Yani neno nubdhatun ni neno ufupisho. Sasa hii kuna kitabu chaitwa an-Nubdhatu as-Sughra, ufupisho mfupi. Hicho tunachokisoma sisi ni an-Nubdhatun Nubdha, ufupisho wa ufupisho. Limaarifati ar-rukn ar-rabi', kujua nguzo ya 4 min arkani ad-din, katika nguzo za dini, wa alamatuhu, na alama zake, al-kubra, yani alama za kiyama kubwa, wal wusta, na katikati, was-sughra, na ndogo. Hicho kitabu tuelezea tu alama za kiyama kubwa kubwa, za katikati na ndogo ndogo. Kila tukisoma tutatabaruku na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya yule ambaye ameweka ilmu hii, al-Habib Abu Bakar bin Ali al-Mashhur al-Adani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-ma'mun ala al-ilm al-madmun wal fahm al-maknun min sirri al-kafi wan-nun wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. وارزقنا اللهم نصيبا وافرا من سر قولك إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أهداف المحاضرة الثانية leo tusoma nini? Tusoma hadithi moja tu, hadith Jibril au hadith Sunna. Hadithi yapatikana kwenye 40 an-Nawawi. Hadithi ya pili, hadithi yapatikana katika Sahih Muslim. Hadithi yapatikana kwenye Musnad ya Imam Ahmad. Hadith yajulikana sana ambao yaitwa hadithu Jibril, kwa sababu tutajua kwa nini, au yaitwa hadithu Sunna, pia tutajua ni kwa nini. Alfawaid at-tarbawiyya almustanbata min alhadith, pia tutajua faida za kitarbia, malezi, faida ambao ya talibul ilmu ni nani, atakiwa awe vipi, dhahiri yake ikoje na adabu yake ikoje. Khulasa ya madhhar ya talibul ilm, mwanafunzi, na khulasa ya adab ya mwanafunzi katika hadithi. Pia tutaweka wazi arkanu dini al-arba'a, tutazieleza arkanu dini al-arba'a. Pia tutaelewa maarif katika hizi nguzo 4 za dini, tutajua thawabit ni zipi na mutaghayyirat ni zipi. Hadith min Sahih Muslim, na hii hadithi hatuisoma moja kwa moja, tutasoma tukichambua kidogo kidogo kwa ufupi sana, عن عمر بن الخطاب قال، حديث معروف، بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورواية تفوتي، بينما نحن جلوس عند رسول الله
nyingine bainama nahnu inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin, siku moja ittala alaina rajulun, mwida akatutokea mtu, rajulun, mtu. Saidna Umar alimsifu huyo mtu, na hii yaonesha hirsu sahaba kumfahamu anayekuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani, yuko vipi, amevaa vipi, mrefu mfupi. Na hii ni katika masaib ya talabatul ilm. Talabatul ilm wengi hata hawajui nani ameingia markaz, nani ametoka, nani amekuja karibu ya shekhe lake, nani amezungumza naye, hata hakumbuki, hata hatizami. Kwa hivyo yamaanisha masahaba walikuwa katika hii kutusifia huyu mtu, walikuwa pia ni security na safety minded, yani wanatia akilini usalama wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau yule mtu alikuwa amebeba silaha, wangemfahamu huyu amekuja na silaha. Na talib ilm lazima awe alert, yani mtu yote anaingia markaz, madrasa, nini, awe yajua yuko vipi huyu mtu. Kama aonekana mtu matata, unajaribu kumuuliza pia. Hata pia kama yule mtu aonekana ni muhtaram, pia wamuuliza assalamu alaykum, takumwona nani, tusaidie na nini, hivyo. Na hii ni katika misiba mikubwa sana. Mara nyingi utakwenda kwenye taasisi ilmi, hakuna mtu amekutambua wala mwanafunzi hajakuuliza. Unaweza ukaingia ukaketi ukaswali, hata ukatoka na saa nini, speaker, hata mtu hajauliza wewe mfundi ama nini, hajauliza. Hii ni qillatul hirs fi talab alilm fi zamanina hada. Shadidu bayadhi thiyab, shadidu bayadhi thiyab, amevaa nguo nyeupe sana, nyeupe sana. Talib ilm lazima awe msafi. Je, nguo zetu safi, zina pasi, hazikuraruka? Saidna Jibril amekuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam yatlubu alilm, huyu ni talib ilm, ameingia madrasa ya alhabib alazam sallallahu alaihi wasallam. Shadidu sawadi ash-sha'r, nywele zake nyeusi sana. La yura alayhi atharu as-safar, haonekani kama mtu yotoka safari hivi. Yani kumaanisha masahaba wanajiuliza, hatumjui wala si mtu yotoka safari. Tumeelewana? Hatoki safari wala haishi na sisi. Hizo ni sifa mbili kwa mara moja. Lakini shadidu sawadi sha'r pia kuna malamih nyingi wanazuoni wametoa. Yani talib alilm yatlubu alilm fi shababihi, ayyam shababihi. Manake huyu alikuwa ni barabara, yani hana mvi. Kwa hivyo wakati mzuri wa talib alilm wakati gani? Wakati wa barabara, wakati wa msichana. Hizi ni malamih na rumuz zaitwa nini? Katika fiqh tahawulat hatusomi tu hadithi namna hii, tuangalia rumuz, isharat. Hii hadithi ya 80, hichi kilma cha 80. Hatutafsiri tu hadithi kwa shadidu bayadhi thiyab, nguo zake zilikuwa nyeupe sana. Shadidu sawadi, nywele zake zilikuwa nyeusi sana. Hapana. Pia ni ishara yatakayozungumzwa mbele. Kutakuwa kuna mambo ambao ni meupe sana kama bayadhi thiyab, katika yatakayokuja yatazungumzwa mbele ya hii hadithi. Na kwa kutakuwa na mambo yanagizagiza ni meusi sana, ambao yageuka sana kama sawadi sha'r. Kwa hivyo ni rumuz ambao tutaona mbele. Lakini adabu sasa ya talib alilm, wala ya'rifuhu minna ahad, wala hakuna mjuaye katika sisi tulokaa masahaba, hakuna mjuaye huyu mtu. Kwa hivyo Saidna Umar akamwangalia vizuri atakwenda vipi na mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tusikie sasa, hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, paka akaketi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akalinganisha magoti yake huyu bwana kwa magoti ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ishara ya kikao cha tahiyatu ya pili, at-tawarruk. Wa hiya jilsatu talab al-ilmi fi talab al-ilm inda mashayikhi ala mada at-tarikh.
vikao ni viwili tu, vikao hasa vya kukaa mbele ya shekhe lako murabbi ni uwe tahiyatu ya pili. Ama wanazuoni wamekubali kukunja miguu hivi baina hizo mbili, ama kuinua mguu hata kidogo, jilsa hiyo si ya talibul ilmu mbele ya mashekhe zake. Wazi? Na ni ishara fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ni ishara ya lile neno ambalo tutasema mtu akitaka elimu sharti apige goti. Ndio hiyo alopiga goti Sayyidina Jibril alayhi salam, ambaye tutamjua mbele kwa ni Jibril. Mpaka sasa tutamjua rajulun, si ndio? Wa wada'a kaffayhi ala fakhidhihi, mtu akiweka mikono yake, vitanga vyake viwili vya mkono juu ya mapaja yake, ni ishara ya istislamul kamil, amejisalimisha. Talibul ilm yajisalimisha kiukamilifu kwa shekhe lake, kwa mwalimu wake. Tukiendelea, akaanza maswali. Qala ya Muhammad, anamkhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil islam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa bwana yuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam amjibu, Uislamu ni nini? Na neno Uislamu ni al-istislam, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta shahada la ilaha illa Allah. Na sitaingia tafsiri kwa sababu sitaki iwe ndefu sana. Wa anna Muhammadar Rasulullah, shahada hiyo ambayo ni nguzo ya kwanza. Hii al-Islam ni kitu cha kwanza kilichoulizwa. Kwa hivyo al-Islam ni rukunu ya kwanza katika nini? Dini, katika dini nzima. Lakini Uislamu nao una nguzo zake. Anta shahada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, moja. Tuqima as-salah, ya pili. Watuti az-zakah, ya tatu. Tasuma Ramadhan, ya nne. Tahijja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila, tano. Kwa hivyo nguzo tano za Uislamu ni hizi. Lakini huo Uislamu wenyewe ni nguzo ya kwanza katika dini. Mpaka hapo tumeelewana vizuri. Yaani kuna dini, nguzo ya kwanza iliyoulizwa, swali la kwanza ni al-Islam. Al-Islam nayo ina nguzo zake tano kama tunavyozijua. Na hapa ndo kumetoka fiqhi, masail fiqhiyya. Na fiqhi nao ina qismu al-ibadat. Kwanza ufanye ibada, ujue ibada. Kisha ukiwa ushajua ibada, utakuwa umekuwa mkubwa. Utaingia kwenye muamalat. Utafanya kazi. Kwa hivyo ndio maana muamalat ya baada nini? Ibadat. Mbele yake kitabu nikah. Huwezi kuoa, huna kazi. Unaona mpangilio wa fiqh? Maadamu sasa uko na muamalat, uko na nikah, na nikah imetangulizwa mwanzo kabla ya talaq, kwa sababu kwanza mtu huoa, kisha ndo kaja masala ya talaq, kisha ndo kaja masala ya ulezi, hadhana na namna hiyo. Kisha utakuta kuna jinayat, kwa sababu sasa ushakuwa mtu mzima. Kuna huyu atamwibia huyu, kuna huyu atamsema huyu, kuna huyu atafanya hivi, kuna huyu atafanya kitendo kadhaa, lazima kuwe na jinayat. Ndio imekuwa mwisho. Na hii ndio fiqhi. Fiqh katika Uislamu, hii ni fiqhul Islam, sharia. Hapa ni sharia tu, kufanya hivi yafaa, hivi haifai. Kwa hivyo arkanul islami khamsatu. Kisha akisha kujibu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, pale tulipotoka, yule bwana anamwambia sadaqta, sema kweli. Tukashangaa, huyu mtu amekuja yuauliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimjibu amwambia umesema kweli. Sadaqta ile ni umesema kweli, ama yeye mwenyewe yamsadikisha Mtume kuwa amebalighisha? Hizi ni katika taamulat za nusus za hadithi. Yani sadaqta, umesema kweli uliosema kwa Uislamu ni hivi, lakini pia mimi na kusadikisha kwa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umeubalighisha, kwa sababu hadithi hii imekuja mwisho baada ya hijjatul wada. Baada nini? Hijjatul wada. Na baada ya hijjatul wada Mtume hakuwa na siku nyingi katika uhai wake. Akamuuliza, mal iman? Antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi.
umwamini Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, malaika wake, vitabu vyake alivyoteremsha, mitume yake aliyotumiliza, siku ya kiyama na mambo yake, na kadari khairi yake na shari yake uamini. Hapa ndo katoka ilmu yaitwa ilmu al-aqida, yani an ta'taqida, kwa sababu katika ilmu al-aqida hakuna vitendo, ndo ujue ma yajibu fi haqqi llahi wa ma yastahilu wa ma huwa al-jaiz. Ipi ni wajib kujua, ambao ni haki wajib kwa Mwenyezi Mungu, ipi ni mustahil, ipi ni jaiz. Na kwa mitume pia, ipi ni wajib kwa mitume, ipi ni mustahil kwa mitume, ipi ni jaiz. Kutub, vitabu vyake ni gani, imani yetu kwenye hivyo vitabu ni vipi, na Qur'ani ndio kitabu cha mwisho kilokusanya ya mwanzo na ya mwisho, tujue. Malaika wake, malaika ni nini, nani, wako vipi. Ndio ukihifadhi aqidatul awam, wanazuona wanakwambia huwa imetosheleza kuwa wewe elimu yako katika aqida, hata ukasoma kitabu gani. Aqidatul awam ndio kitabu ambao ni msingi mkubwa sana kinachokusaidia katika ilmu la aqida, mpaka vitabu vyote vya mbele. Wal malaku alladhi bila abin, amesharhisha kila kitu katika aqidatul awam. Hapa ndio kutoka nini al-aqida. Katika ma huwa al-islam kumetoka nini al-fiqh, sharia. Hapa ni itikadi tu, hakuna kitu wafanya, haina swala, haina activity. Akamwambia sadaqta. Kwa hivyo arkanul imani sittatun, tumepata ni sita kama zilivyo kwenye shasha, kwenye screen. Kisha akamwambia akhbirni anil ihsan. Kwa hivyo ikiwa dini, nguzo ya kwanza ya dini ni al-Islam, nguzo ya pili iliyoulizwa ni gani? Al-iman. Nguzo ya tatu ndio hii ambayo iliulizwa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusu al-ihsan. Ihsan ni nini? Kwa hivyo ihsan ni nguzo ya tatu katika dini. Lakini ihsan Mtume ameeleza vipi alayhi salatu wassalam? Asema anta'budu Allaha ka'annaka tara, umwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wamuona. Hili ni jambo kubwa sana. Yani wewe shuuri yako kwa Mwenyezi Mungu ni kama wamuona Allah jalla jalaluhu yuko mbele yako. Ile hofu yako, yani swala yako itakuwa namna gani ukiwa peke yako na ukiwa na watu, sawa sawa unavyomwogopa Mwenyezi Mungu. Hofu kubwa hiyo. Hili wanasema lil'arifina billah, inaitwa maqamul mushahada, cheo wanachokifikia binadamu baada ya bidii na taufiki ya Mwenyezi Mungu na shekhe wa kumshika mkono kumfikisha hapo, ambaye mwenyewe shekhe alifika hapo. Wattabi' sabila man anaba ilayya, fuata njia wale walionyenyekea kwangu wakanijua. Awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatul ilahi biistiqani, hiyo inaitwa ma'rifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu, kumshuhudia Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Mpaka kuna wengine walikutana watu wawili, walipokutana watu wawili, mmoja akamwambia wote mawali wa Mwenyezi Mungu, wakamwambia hat la mink, lete si kutoka kwako. Na ule akatoa pesa akampa, akamwambia khudh la lak, tukua si yako. Unajua maana yake? Wote wawili wamshuhudia Mwenyezi Mungu. Yule amwambia lete, sio wewe utakayenipa, asili ya mwenye kunipa mimi ni Allah jalla jalaluhu. Na yule amwambia shika, wala si ya kwako, maana yake mimi sikukupa wewe, nampa Allah jalla jalaluhu. Hat la mink khudh la lak, maqam shuhud, maqam al-mushahada. Hiyo kubwa sana hiyo, Mwenyezi Mungu atufikishe inshallah. Na wamefika walofika wengi kama rijal al-kamal wengi, na ni muhadhara mkubwa sana kuzungumza al-ihsan. Huwezi hiyo, fa in lam takun tara, kama wewe hudhuri yako kwa Mwenyezi Mungu humuoni,
fa innahu yarak, muabudu Mwenyezi Mungu ishi hivi ukijua Mwenyezi Mungu aniona mimi simuona, Mwenyezi Mungu aniona. Kumuona Mwenyezi Mungu vipi? Si kwa macho, kumuona Mwenyezi Mungu kwa moyo wako na kuhisi kwa huyu Allah yaniona, kiasi ya kwamba unaweza katazika na maasiya kwa hisia hiyo. Ndio kumuona Mwenyezi Mungu. Kumuona Mwenyezi Mungu katika kila kitu. Mvua ikinyesha, wamuona Allah ateremsha mvua. Mtu amekupatia, waona Allah leo ameletea ni riziki. Mtu amekunyima pia, Allah leo hakutaka riziki hii nifikie mimi. Huna hasira na mtu. Hadi maqam mushahada. Kama huwezi, fa'alayka bimaqam almuraqaba. Muraqaba nini? Kumtunga Mwenyezi Mungu. Kila kitu jikumbushe, Allahu yarani, Allahu nadhiri, Allahu nadhirun ilayya. Mwenyezi Mungu aniona, Mwenyezi Mungu atanihisabu. Mwenyezi Mungu kila saa repeat. Hiyo inaitwa maqamul muraqaba. Hiyo ni salikin, wale wenye kutaka ile njia kufika. Hii ilmu yaitwa al-ihsan ukipenda, ilmu tazkiya ukipenda, ilmu tasawuf. Majina hayana shida. Na arkan zake ni ngapi? 2. Zipi? An ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Ya pili, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ina rukun ngapi? Rukun 2. Ihsan yenyewe ni rukun ya 3 ya dini. Kuna dini, rukun yake ya kwanza al-Islam, ya pili al-Iman, ya 3 al-Ihsan, kulingana na masuala vile. Na kila rukun min ad-din ina arkan zake. Qala fa akhbirni an as-sa'a, nipe habari ya kiyama. Swali hili likiulizwa kuhusu kiyama, hakuna mahali katika hadithi au nusus utapata limejibiwa kiyama ni lini. Hakuna kwenye Qur'ani wala. Yasalunaka 'anis saati ayyana fima anta min dhikraha ya Rasulullah. Utajuaje mambo haya? Mwenyezi Mungu mwenyewe asema akadu ukhfiha, hata yeye ajua ni Mungu peke yake. Huyo Mungu mwenyewe asema mimi mwenyewe nakaribia kujifita mimi kwa mimi hicho kiyama vile kinavyofitwa. Ile swali halijibiwi, lakini kinachojibiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia nini? Amwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'i. Hakuwa mwenye kuulizwa kuhusu hicho kiyama ajua zaidi kuliko yule mwenye kuuliza. Yani mwenye kuulizwa mimi na wewe uniulizaye, sote hatujui kiyama. Lakini iwapo habari ya kiyama ikianza, watakaoipata wa kwanza pia ni malaika. Si katika kiyama si kutapigwa parapanda, si parapanda ni malaika. Sasa Mtume anambia basi hata kama kuna mtu atakijua kabla, basi wewe mwenye kuniuliza labda wewe ndio utajua kabla yetu sisi, kwa sababu anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu ni Jibril alayhi. Huyu mtu akamwambia fakhbirni an amaratiha, nipe alama zake. Kwa hivyo kiyama mata hakuna hilo swali, lakini amaratu saa, alama za kiyama, hii imezungumzwa sana katika hadithi na katika Qur'ani pia. Faqad jaa ashratuha, hicho kiyama ambao mkingoja sana nyinyi, zishakuja alama zake. Kwa hivyo ashratu saa, amaratu saa, alamatu saa, hizi zote ambazo ni alama za kiyama, hizi tutazizungumza kwa upana na urefu, na ni wajibu kwa hali yetu hivi sasa tuzifahamu. Iwapo swali la 4 ni amaratu saa, kama nguzo ya kwanza ya dini ni al-Islam, ya pili ni iman, ya 3 ni ihsan, ya 4 itakuwa ni nini? Amaratu saa. Kwa hivyo fiqhu amarati saa ni nguzo ya 4 katika dini.
Na nguzo zake, hii nguzo ya 4 ni zipi? Antalida al-amatu rabbataha, ya kwanza. Ya pili, antara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha yatatawaluna fil bunyan. Nipe alama zake ni zipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa nguzo 2. Alama ni nyingi sana za kiyama, lakini hizi ni nguzo 2. Alama zote zarudi kwenye hii nguzo ya kwanza au nguzo ya pili, hakuna namna nyingine. Antalida al-amatu rabbataha, atakapozaa kijakazi bwanake. Yani hapa mama kijakazi sasa hivi si rahisi kupatikana, ila kupatikane yani jihad shar'i, alafu watu washikwe mateka, kutakuwa na mateka, kutakuwa na vijakazi wale wanawake. Kijakazi huzaa kijakazi, yani mjakazi au mtumwa huzaa mtumwa. Na ama hapa sio tu kijakazi wa kike, hapa maksud hizi ni rumuz, alama, na maksudi yake ni kuwa wazazi watazaa mtoto. Hawa wazazi ni kijakazi na mtumwa, lakini mtoto wao atakuwa muungwana, ambao ni jambo kiliangalia dhahiri ya nas haiwezekani. Yawezekana kijakazi wa kike kisheria akaingiliwa na bwanake muungwana, akipata mtoto au watoto anakuwa ni muungwana kwa sababu baba wake ni muungwana, hawi mtumwa huyo mtoto. Kisha mamake anaitwa ummul aulad, ummahatul aulad. Mtasoma katika babu al-itq katika buyu mwisho. Masala hapa sio kuwa ama kijakazi sayidaha bwanake, la, yamaanisha kutakuja generation, itazaa generation. Hawa generation walozaliwa watakuwa na say, watakuwa na control, mpaka hawa wazazi wake watakuwa kama ni watumwa wao, na hawa watoto generation inayofuatia watakuwa ndio mabwana kwenye nyumba na familia na kucontrol mambo ambayo tunayaona hapa kila siku. Tumefahamiana antalida al-amatu rabbata, na tutakuja kwa urefu maana yake ni nini. Hii inaingia chini ya yani maudhu moja kubwa sana, msingi mmoja mkubwa sana katika fiqh tahawulat. Ya pili, antara al-hufata, utawaona, tutakwenda kwa nasi mbio, utawaona wale ambao hufata walikuwa wakitembea bila viatu au viatu vao sio munasib, yani viatu duni au hawana kabisa. Al-ura, hawana, sio uche, hawana katika nguo ila ambayo inaweza kuastiri, yani hafifu. Al-ala, familia maskini sana. Ri'a asha, walikitunga ng'ombe na mbuzi, uchumi wao walikuwa ni kutunga mbuzi, kukama mbuzi maziwa. Tumeelewana? Familia namna hii. Mwida yatatawaluna fil bunyan, ndo wenye kumiliki skyscrapers. Yani kutatoka watu watashindana, unajua skyscrapers, burj, yani gorofa 50, gorofa 100, gorofa 150, namna hiyo. Wanaojenga haya, ukirudi nyuma kidogo maisha yao miaka kama 25 nyuma au miaka 30 nyuma, walikuwa hata viatu hawavai wanapokwenda kusoma shule. Sallu ala al-habib sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo arkan amarati saa, nguzo ambazo ni za alama za kiyama, nguzo zake ni ngapi? 2. Ya kwanza, antalida al-amatu rabbataha. Ya pili, antara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha yatatawaluna fil bunyan. Na hapa mtume hajakusudia kabisa kuwa anayetembea bila viatu ni mtu duni, wala ru'asha, kwa sababu yeye mwenyewe ma min nabiyin illa wa qad ra'a al-ghanam,
Hakuna mtume ile alichunga mbuzi. Kwa hivyo hajadharau mchunga mbuzi. Hizi ni zaitwa rumuz katika fiqh at-tahawulat. Alama, signs. Kumaanisha kutakuja wakati wenye kucontrol uchumi ni watu ambao kwa muda mchache nyuma yake walikuwa duni sana. Pia ni alama kuwa kutakuja kuwa watu watakuja kupata utajiri wa ghafla through corruption. Ulimwengu utakuja time utakuwa corrupt, ufisadi uko juu sana. Ambao sasa hivi kila mahali tunapiga fujo, fight corruption, against corruption, corruption free, hivyo ndio zama hizi ambazo tuishi. Nini maana ya arkan ilmi bialamat as-saa? Ruknain asasiyin. An talida al-amatu rabbataha. Hapa tumeweka tu picha kidogo, utakuta wazee wako namna nyingine na huyo kijana yuko namna nyingine. Kitu kinachotokana hapa antalida al-amatu rabbataha ni nafyu, kuondoka qarar, uamuzi, qarar al-ilmi wal-i'tiqad. Uamuzi ama decision ya elimu na itikadi itageuka. Yani wazazi watakuwa itikadi yao ni vingine, ambao sasa iko sana. Wazazi wengi walikuwa wasoma maulidi, mtoto wao akaenda akasoma, akasoma jamia, akarudi, akaondosha maulidi ya nyumbani. Yapo hakuna? Mingi tu. Sababu gani? Sasa mimi nasoma jamia, nasoma kuliko wazee wangu walidanganywa. Imegeuka nyumba ikugeuka. Antalida al-amatu rabbataha, impatikana haijapatikana? Imepatikana. Antara al-hufata al-urata al-alata riasha yatatawaluna fi al-bunyan. Hii ni kuondoka nafyu qarar al-hukm wal-iqtisad. Kuwa kuna wakati itakuja decision au mwenye uamuzi wa hukumu yoyote, judgment yoyote, namna ya kufanya jambo. Kwa hivyo nafyu qarar al-hukmi wal-iqtisad, na uchumi utakontroliwa na watu, hukumu itawaondokea Waislamu, na uchumi, control ya uchumi itawaondokea Uislamu. Hizo ndio nguzo mbili za nini? Za fiqh tahawulat ambazo tutasoma zaidi katika. Thumma ntalaq, kisha yule mtu akaenda zake. Falabittu maliyan, nikakaa kwa muda mchache. Thumma qala li, mtume akamwambia baada ya kuondoka yule mtu. Angalia tabia mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Umar, ewe Umar, na alhamdulillah na leo anayesomesha pia ni Umar. Ya Umar, labbaika ya Rasulullah. Mfali mzuri. Atadri man as-sa'il, wamjua aliyeuliza? Kwa nini mtume sallallahu alaihi wasallam asiwaambie mapema, jamaa huu ni fulani, si ungekuwa na shida hapo? Huyo ni chuma cha nguvu, Jibril alayhi salam anakuja kwa sura za mtu. Qultu, Saidna Umar asema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wajua zaidi. Leo maal asaf kuna watu hawakwambia haifai kusema Allahu wa rasuluhu a'lam. Musiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innahu Jibril, huyu ni Jibril alayhi salam. Atakum, amewajilia nyinyi, yuallimukum, kuwafundisha nyinyi, dinakum, dini yenu. Katika yalofundishwa kwenye dini ni mambo gani na gani yaloulizwa? Al-Islam kwa hivyo arkanu dini arba'atun. Fa-dinukum manaka arkanu dini arba'a: al-Islam, al-Iman, al-Ihsan, amaratu sa. Katika hizi zimegawanyika vigawanyo viwili. Athawabit min ad-din, thawabit ni zile ambazo zimethubutu, kama sheria iko vile vile haigeuki. Iman iko vile vile haigeuki. Al-ihsan iko vile vile, ta'budu Allah kana haina mageuzi, haibadiliki. Hakuna siku taambiwa kutawadha ustawadhe namna hii, tawadha namna hii, wala swala hivi, wala saumu ni hivyo. Hizi zaitwa thawabit min ad-din. Kifungu kingine al-mutaghayyirat, mambo ambayo yabadilika, nayo ni amaratu saa, alama za kiyama. Hizi zaenda zikibadilika, zabadilika. Kulikuwa wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ukatoka hapo ukaingia khulafa ar-rashidun mpaka kwa Saidna al-Hasan,
kukatoka kukaingia daula Umawiya, mulkun adhud, ufalme wa kuminya. Marhala mingine hiyo. Haya, wakafanya mazuri waliofanya, na yaloteleza yameteleza. Umawiya, Abbasiya, Fatimia, dual marahil yabadilika. Hizi zaitwa mutaghayyirat. طيب، خلاصة المحاضرة الثانية. خلاصة المحاضرة: أركان الدين 4: الإسلام والإيمان والإحسان وأمارات الساعة. فقه التحولات هو الركن الرابع من الدين. أركان فقه التحولات 2 كما في الحديث: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة الآلة الرعاشة يتطاولون في البنيان. علامة طالب العلم النظافة والأدب عند شيخه. إذن katika مستخلص يعني خلاصة يا محاضرة. استودعكم الله وإلى لقاء آخر. معكم عمر بن محمد بن أحمد الأهدل ودعواتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.